Hi guys, karibuni sana kwa chaneli yangu. Kama ni mara yako kwanza kufika kwa chaneli yangu, karibu sana. Jina langu ni Angel na hii ni chaneli yangu ya pili. Juu ningana na chaneli nyingine, ndawatilia link mu comment description comment mu description ndawatilia link ya ingine chaneli yangu. Ukipenda ukitaka unaiangalia. So, katika video ya leo tutafanya urembo. Naonesha kisi mimi natiaka foundation yangu, kisi nafunika kai manani ma black spots. Yeah guys. So, kisi naona saizi na uso wangu nimesha inawa. Sasa ndapagala mafuta. Na mimi natumikishaka hii Nivea. Pagala mafuta yangu. Okay, nikishamaliza pagala mafuta yangu. Nikishamaza pagala mafuta yangu na tuwala na pagala sun cream yangu na ipagalaka saa yoyote hata kama hakuna jua ipagalaka na ndachukua kidogo tu kidogo kidogo tu sun cream ni nzuri sana. Inasaidia sana kuchunga ngozi yako. Hata kama hakuna jua unaitia tu. Okay. Nikisha maliza tia sun cream yangu. Ndatuala sasa mina tia primer. Na primer mina tumikishaka na tumikisha hii. The Pore Professional Primer. Yapa. Okay, ndatuala nao natia. Nao kidogo tu. So, primer ni nzuri, inasaidiaka. Na inasaidia kuchunga ngozi yako, ni inasaidia foundation kukamata vizuri juu ya ngozi yako. Na kuipatia maonekano mzuri. Okay. Nikishamaliza. Kisha ndatoa sasa foundation yangu. Na kwa siku ya leo ndatumikisha. Okay, natumikisha kwa siku ya leo ndatumikisha hii foundation ndatumikisha Maybelline Fit Me foundation number 355. Okay, naitingiza kwanja, nai shake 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 shake. Kisha ndatwala sponge. Spendi tumikisha brush. Natumikisha hii sponge. So mimi natakaka nipagale foundation kwanza mbele nitengeneze ma vitu vyangu. Inachukua nyingi. Nimesahau kitu moja. Sorry guys, nimesahau kitu moja.
Mimi kufunika hii madoa doa. Kusikia leo. Na kwa kuifunika mimi natumikishaka ya red. Lakini ya red sio hata kwenye iko. Na kama situmikisha ile ya red, natumikishaka tu ingine foundation ya kala nyeusi. Ya kala nyeusi than my skin tone. So, na hivi natumikisha hii L'Oreal. Too much. Na imeisha. Na nami natumikisha jutu ya kufunika hii madoa doa. Kike kwanja mbele ni apply foundation yangu. Na maliza. Basi mwani ndele na pagala sa foundation yangu. Ndele na kupaka foundation yangu sasa. Tonji zangu za mzuri zimeisha. Natumikisha kai utu hivi. Laki zimeisha, hizi tunyo zimebaki. So, nikamata muda. Kumaliza. Okay, nikisha maliza pagala foundation yangu nimemaliza. Sasa ndatoa la hii tena la popo. Na pagala chini ya mechu. Okay. Nikisha maliza. Natoa sasa powder yangu. Ni soft. Avon soft mac powder. Natoa tu kadogo, kadogo sana. Tia chini ya mecho. Okay. Kisha na nikishamaliza natwala sasa foundation ya powder yangu na mimi natumikisha MAC. MAC 55. Natumikisha. So, nione kama niko na brush humo. I need to make shape brush. Wani nisitumikishe fit. Na niko pia na MAC 50. Wani nisitumikishe tu MAC 50 ko. A little bit light. Yeah.
Dogo Tsuna, apaga la Juju. O que chama da samba da sapaldango? Kisha sasa natafuta ni tengeneze wanja. Wanja unaita wanja? Kitu tunaita makiki. Swahili linapishana, tunaita makiki. So, Kisha. Choi guys. So na huku natumikisha kaya brown. Hii ni brown na hii ni black nyeusi na brown sheni bana itaje. Tengeneza kwanza juu. Okay. Toda essa aí nheuse. Aí pagava chini a mecho. Parece essa aí que chama Lisa. Na toala. E mexa isha. So. Omu ndatia nyeusi. Niangalie na toka je. Na huku juu ndatia ndatia just iko na kala kama vile gold, si kama mtayona. Mi mwanyo spendake ma itie kapsa vipodo ya ming, makeup ya ming kapsa ya konekala sana. Hii makeup natia leo. Ni makeup oteza kuitia any day unataka, siku zoto unataka. So unaenda nayo kila fasi unataka.
Hii inatumikisha papo. Papo kala. Ya kuipatia ka muonekano tu kazuri. Okay. Ok, nishamaliza. Natola sasa lipstick yangu. Na mimi natumikisha hii lipstick naanza iko na purple color. Iko purple color, I think. Mimi natiaka, nishamaliza kupagala lipstick. Mimi natiaka hii juu. Ina ya Mary Kay banaita ni lip gloss ya Mary Kay, au mimi natia hii nyingine hii anaita crystal lip gloss, crystal lip gloss. Lakini kwa siku ya leo ndatumikisha hii crystal lip gloss, na njoo natakaka sana, napendaka sana kutumikisha juu iko mai mai kidogo. Kisha nikishamaliza tena natoa sasa ile black eyeliner yangu, napitisha juu na chini. Okay. So nikishamaliza natola tena hii, lakini natumikisha kakakala hapa. Okay. Nikishamaliza tumikisha kale natola hii ya Mary Kay blush. Natola kidogo tu. Okay. Nikishamaliza natwala sasa hii Flawless Mist Fix Spray. So guys, nimemaliza. Basi hivi ndio mimi nafanya tengeneza ka foundation yangu.
Yes. Easy clap, so. Así. So injo look ya leo. Kinyine da wafanya ingine look. Okay. So asante sana kwa kuangalia. Basi tutaonana mu video ingine. Usisahau kusubscribe. Usisahau kulike video. Usisahau kuangalia video zangu zingine. Na tutaonana basi mu video ingine. Bye.